Yes, members of the press, thank you for coming. Nimeita hii press conference sababu ya kitu moja tu kubwa. Na kwani ameenda? Nyang'au, kuja hapa. Si nilikwambia usimame hapa? Pole pole. Kwani hii press conference ni yangu? Ni sisi wote. Haya, salimia watu ya press kabla nianze. Members of the press, good afternoon. Mimi ni Victor. Haya, vile mmesikia, huyu ni Victor. Na huyu ni mzee yangu. Yeah? Hii ndio mtu amekuwa akinipiga marisasi na hatuwezi share. Kila risasi inakuwa na namba yake ya huyu ni ya huyu, hii ni ya huyu. Hii kitambi mnaangalia, hii sio pesa ati ni yeye ametafuta. Huyu ni mimi nalisha. Kwa hivyo kama ni unajua ni wewe ndio unaanza kuhangaika hapa ati ni yeye unaangalia. Sitaki hiyo mchezo. Huyu ni mali ya serikali. Sawa? Nimesikia kuna kamtu mahali kakinyangarika mahali kanaitwa Nyaboke ati kanasema yeye ni bibi yake. Huyo Nyaboke nataka saa hii. Kama iko mtu anajua mali hii Nyaboke anapatikana, mniambie. Hmm? Yeye saa hii ako wanted. Nimemweka kwa list ya most wanted na tunataka yeye dead or alive. Sawa? Kitu ingine, huyo Nyaboke saa hii amekuwa declared enemy of the state. Sababu nimesikia amekuwa akitembea na mzee yangu na hiyo ni treason. Na the punishment ya treason ni death by hanging. Kwa hivyo kama yuko mtu anajua Nyaboke, it's either umhang wewe mwenyewe ama umlete. Na kama Nyaboke anasikia, naona hii press conference mahali yako amejificha, sijui anasikia na kashi mo gani. Tafadhali Nyaboke, kuja utusalimie. Angalia huko. Angalia kamera, kwani hutaki wakuone sura? Kama unajua wewe ndio Nyaboke, nasikia unahangaika unatangatanga na mzee yangu. Tafadhali kuja utusalimie. Utusalimishe. Kwani hukuenda shule? Ajisalimisha. Sawa, kuja ujisalimishe. Na kama unajua ni wewe, tafadhali nimerudia na nitarudia tena. Nyaboke, kuja ujisalimishe. We want you dead. Ukitaka unaweza chinyonga alafu ukuje, tutakushughulikia. Alafu kama iko mtu huko nje anajua pia yeye amekuwa kitamani hii mzee, huyu amechukuliwa. Hmm? Kama umekuwa kitamani hii mzee, wewe jua amechukuliwa. Na ninapeana reward ya 5 million. Sawa? Lakini ya Uganda. 5 million, kama kuna mtu anajua mali Nyaboke iko, leta yeye. Sawa? Uko na kitu ya kusema? Mimi sasa ni kama niseme nini? Si uongee, kwani Nyaboke amuongeangi naye hapa ndio unajifanya ujui kuongea? Niambie kitu Nyaboke kwa kamera. Ambia Nyaboke juu nikipata nitanyonga. Mwambie tu kabla akufa. Members of the public. Mimi vile Sweety amesema. Na usidite Sweety mbele ya watu, mimi ni afisa. Nikwambia hiyo utoto uache. Mimi ile kitu nasambia Nyaboke mali penye uko tafadhali. Muite kinyangarika. Kinyangarika Nyaboke mali penye uko tafadhali. Mimi kitu naweza kuambia, sain nimechukuliwa naishi kwa station na huyu. Kitu mimi naweza kuambia, kabla sijatoka kwa nyumba kulikuwa na unga korokoro tatu yenye nilikuwa nimesiaka. Tafadhali isukuswe. Alafu kuna choko ya rent na ya panaka. Hiyo kuku isiwahi chinjwa mpaka kama ntai rudi. Semi ntamu. Kama ntai rudi. Sasa unaongea vitu gani hizo? Tutawahi rudi? Sita rudi. Lakini mimi namwambia tu kuku. Angalia kamera wakuone, wacha ujinga. Unalilia Nyaboke ama unalia kukufa kwako? Juu wewe unaenda kunyorosha leo vibaya sana. Hiyo unga isukuswe. Na hizo choko, hiyo ndio kitu mimi nesa mwambia Nyaboke, kwa sababu sasa mimi ni kama nishatekwa nyara. Kwa hivyo unasema mimi ni afisa ng'ombe sana, napiga mtu na kukuteka nyara na ninakuja kuongea kwa news, ndio? Si umeniteka nyara. Yaani umeangalia tu. Umeniteka nyara kimapenzi, si ati nini? Kwani wewe ulisoma wapi? Sasa iko afisa anaitwa nyara kimapenzi ama ni unamaanisha nini? Nani amekuteka nyara? Hiyo kuteka nyara. Yaani mtu ni ng'ombe sana, naona mimi ni ng'ombe, si ndio? Namteka nyara tena ninakuja naacha evidence. Naita watu wa news, kujeni muone nimeteka mtu nyara. Yaani umeteka roho yangu na kupenda, umeniteka nyara, feelings kila kitu. Umefikiria kuuza hii akili yako? Enda tu tafadhali hospitali, patia daktari hii akili yako, transplant waeke mtu mwingine. Unajua yako ni mpya, haijawahi tumika. Sawa? Basi imekuwa ni matusi. Sio matusi. Mbele ya public, mbele ya camera. Wewe, iko maswali? Iko mtu anakuona swali hapo? Uko na maswali? Wewe acha upuzi bwana. Swali ya nini? Swali piga 991 uulize nini unataka. Sawa?